Aisha ni mtoto mzuri mwenye ndoto nzuri, tumuombee aweze kufaulu katika ndoto yake. Wewe wasema nini? Mama, mbona kila wakati kuna furaha na maisha yako? Wewe bosi, ulizo maswali saidie kufanya hii kazi hapa. Aisha, ni kuhusu ndoto ya kazi zenu za maisha ya mbeleni wakati mnapomaliza masomo yenu. Ni kama hatima yetu imepangwa kwa kila mtu, kurithi kutoka kwa wazazi wake, biashara na pia maisha. Nami na swali, je, ukiwa mkubwa unataka uwe nani? Weka changa! Ai. Ni kazi nzuri kuendesha ngarawa siku nzima na kuvua samaki. Kuna muda nadhani mvua inaponyesha mawingu hulia. Najiuliza lini na mimi nitakuwa huru niweze kuendelea, ila itabidi nivumilie kama mawingu.